kuwa state officer ni watu fulani na public officers ni watu fulani. Mm-hmm. Kuna huo mgao ambao ni very clear kwenye katiba. Na umesema kwamba hawa state officers hawafai kujihusisha kwa njia moja ama nyingine na masuala ya siasa na uchaguzi. Ndio. Lakini Bistella tunaona kwamba alivyotaja ametumia CS kumaanisha kwamba ni cabinet secretaries. Hawa ni state officers. Tumewaona wanajihusisha na siasa, vipi kuhusu hili? Kweli hapo wala na alivyosema ni kwamba viongozi wa serikali au appointed state officers hawatakikani kujihusisha na mambo ya kisheria, lakini kumepeanwa exemption kidogo kwa CCs au county na pia I think cabinet secretaries pia wako exempted. Ukiangalia sheria ya uongozi na uadilifu, Leadership and Integrity Act, kwa sababu hao uteuzi wao ni kuambatana na mambo ya kisiasa. Kwa hivyo kuna exemption ambayo imepeanwa katika hiyo sheria ya uongozi na uadilifu ya kwamba apart from hao, hao viongozi wengine wa serikali hawatakikani kujihusisha na mambo ya ya kisiasa. So hao tunaweza kusema wako exempted, lakini hao wengine public officers au wengine state officers hawatakikani kujihusisha na serikali, kwa sababu inatakikana ukiwa ni mfanyikazi wa serikali unatumikia kila Mkenya ambaye anaenda hapo pasi na kuangalia ameegemea mrengo gani wa siasa. Unatoka katika tume ya kupambana na ufisadi nchini. Je, kazi yenu kwa viongozi ambao wanataka nyadhifa mbalimbali ni ipi haswa? Asante Rashid. Ni vizuri umeuliza hilo swali kwa sababu najua kuna sintofahamu kidogo kuhusu hilo jambo. Kwa viongozi ambao wanataka kuchaguliwa, jukumu letu ni tunawapatia kama hivi majuzi, kama umekuwa ukifuatilizia katika habari, tulipatia orodha IBC, tume ya mipaka na uchaguzi. Walikuwa wametupatia orodha ya majina zaidi ya wagombea viti zaidi ya 20,000. Alafu sisi katika kupekua zile rekodi zetu tukapata kama 240 hivi wako na dosari, aidha ni mambo ya kimaadili ama ni pengine kuna kesi ziko kotini, nyingine ziko kwa mkurugenzi wa mashtaka, nyingine tayari zimeshaamuliwa. So tukawapatia orodha ya majina 241 hivi, lakini sheria, na kwa sababu sisi tunaongozwa na sheria katika kazi yetu, sheria imepatia jukumu la kuwafungia nje wagombea hawa IEBC. Kwa hivyo sisi ni kama tumepeana mapendekezo ya wale ambao tunataka, tunaona ya kwamba wako na dosari za kimaadili ama za kifisadi. Lakini tunaona ya kwamba IEBC ni kama iliwafungia nje kama 170. Na pengine tunaweza tukaongea baadaye kwa sababu ya sheria, kwa sababu ya sheria iko na kidogo changamoto, pengine hayo tutaongea baadaye. Tumesikia upande wa EACC kulingana na swala hili. Hebu tusikie upande wa ODPP. Ndio, asante. Upande wa ODPP nafikiri utakumbuka kuna kesi kadhaa kadhaa ambazo zimeletwa pale mahakamani kupitia pia kwa EACC ambayo walikuwa wanachunguza wakaja wakatuletea. Nafikiri naweza taja tu kama kesi mbili ambazo ODPP tumejaribu kuipa kipaumbele hii chapter 6 of the ya katiba. Kuna ile kesi ya Moses Kasaine Leonard Kulalu, yule ambaye aliyekuwa gavana wa Samburu mpaka wa sasa. Utakumbuka kuwa tulienda pale kotini na tukaweza kueleza jaji aliyekuwa pale, jaji Mombi Ngugi, ya kuwa ukiwa umeshtakiwa na mambo ambayo anasema kuwa wewe ni mtu ambaye una ufisadi ama ni mtu ambaye kidogo tunasema umeingiza mkono kwa kile kopo la wananchi, the public coffers, basi tuliweza kumueleza judge na kukubaliana na sisi ya kuwa ukiwa umeshtakiwa na unachunguzwa na madai kama hayo, basi hutoshi ama upaswi kurudi kwa ile ofisi ambayo tunashuku kuwa umefanya uporaji pale. Na judge aliweza kusikizana na sisi, na nafikiri hiyo ilikuwa hatua kubwa ambayo tuliweza kupiga katika vita hivi vya ufisadi. Na pia kesi nyingine pia itakuwa ni ile ya Ferdinand Waititu ambaye alikuwa pale governor wa Kiambu, ambaye pia justice Ngenye aliweza kukubaliana na sisi ya kuwa ikiwa iwapo umeshtakiwa na madai kama haya ya uporaji ama utumizi wa mali ya umma, basi hutoshi kurudi, utakanyaga kando
hadi ile kesi itakuja itafikia tamati na ndio uweze kujua kama utarudi amala. Nafikiri hiyo kweli imekuwa ni njia nzuri, na pia tunashukuru mahakama yetu kwa sababu tukiweza kuendelea hivyo, basi tunaweza kuipa chapter 6 ile maisha ambayo tungependa iwe vile wa Kenya wangelipenda ifanye. Nikurudi kwako Bi Stella, ninavyofahamu ni kwamba EACC, ODPP, IEBC hizi zote ni tume za kikatiba, constitutional institutions. Na umezungumza vizuri kwamba kazi yenu ni kuweza kupeana mapendekezo kwa IEBC, na bila shaka EACC inacheza dori kubwa sana katika kuhakikisha maadili humu nchini. Sasa swali langu linakuja hapa Bi Stella, mumetoa mapendekezo kwa IEBC, hawa hawafai. Then IBC goes ahead and clear them. Je, hizi tume za kikatiba mnafanya kazi pamoja ama kila mtu anamuonyesha mwenzake kifua? Kusema kweli tunafanya kazi pamoja. Huu wakati wote tumekuwa tukikuwa na mikutano ili kuangalia vigezo vya sheria ambavyo tutavitumia ili kuweza kuwa zuia hawa ambao tunaona wako na dosari za kimaadili. Lakini nafikiri changamoto kubwa sio taasisi hizi za serikali, changamoto kubwa ni za kisheria. Na nafikiri tunaweza kukubaliana na chairman wa IBC vile alivyosema ya kwamba unajua mtu akiwa pengine ako na kesi kotini, sheria inasema ya kwamba hata kama hiyo kesi imeamuliwa, lazima mtu awe amemaliza zile nafasi zake zote za rufaa ndio uweze kuhakikisha ya kwamba hawezi kuchukua hatamu yote katika serikali. So hizo changamoto hata sisi tunazifahamu, lakini pia tunajiuliza wakati wa Kenya walipokuwa wakitengeneza katiba hii na sura ya sita ya katiba, je, walikuwa wanataka kuona hiyo ethical threshold inakuwa sawa sawa na ile criminal threshold? Kwetu sisi tunaona ya kwamba ethical threshold inatakikana ikue tofauti na the criminal threshold. Lakini nafikiri kwa sasa tunachezea ya kwamba hata yale dosari za kimaadili pia zinachukuliwa ni kama ni lazima kuwe na uhalifu hapo ndani. So hapo ndio nafikiri kuna changamoto tu ya kisheria, lakini si ati ya kwamba hizi taasisi zinapigana kivyo vyote. Bila shaka msikilizaji, endapo ndo kwa sasa unafungua radio yako, ndani ya studio tuko nao maafisa kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini. Tuko naye ndugu Allen Mulama ambaye ni Principal Prosecution Counsel, na vile vile tuko naye Bi Stella Mbelle, naibu mkurugenzi uadilifu na maendeleo, yani ethics development katika tume ya EACC. Msikilizaji, kumbuka EACC kama nilivyokuambia inashughulikia masuala mengi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupigana na ufisadi. Na nimekuambia kama una swali lolote, una mchango wote, fursa unayo, unaweza ukaja hewani kuweza kusemezana nazo. Nikirudi kwako ndugu Allen, kuna madai wa Kenya kwamba wanahisi hizi taasisi za kikatiba ni kama hamfanyi kazi vile inavyotakikana. Sijui swala hili unalisemaje. Watu wanasema kwamba judiciary imewafail, ODPP imewafail, EACC imewafail, IEBC imewafail, ama ni Wakenya tu wamezoea hali? Naelewa kwa sababu kweli ni haki ya Wakenya kuwa na ile hali ya kama sintofahamu, kwa sababu wanaona labda huenda tufanye kazi pamoja. Lakini vile Bi Stella alivyosema, kweli tunashirikiana kufanya kazi. Manake kama ni EAC wakiwa na faili ambayo wanaona wamefanya uchunguzi wao, wakileta kule kwa ODPP, pia sisi tutaiangalia tuikague, na kama inatosha kwenda kotini, basi itapeleka kotini ambaye pia mahakama itaweza kusikia ushahidi na ukague na itatoa mwelekeo. Na utakumbuka kuwa kuna kesi zingine ambazo labda sitaweza kutaja walihusika, kwa sababu najua hata leo mahakama ya High Court inakaa, ambaye kuna jaji watatu walioteuliwa na the President of the Supreme Court, Madam Koome, Justice Koome, na watatupa mwelekeo. Nafikiri leo ndo kesi itasikizwa, na watupa mwelekeo kuhusiana na wale ambao watu ambao tuseme ulishtakiwa ukawa umepatikana uko na hatia, umefungwa na umeweza kukata rufaa. Sasa vile Bi Stella alivyosema, kuna ile inasema kuwa you have to exhaust all avenues, yani ukishafika akule appeal na umefika katika ile koti ya juu kabisa na imesemekana kuwa basi wewe rufaa yako imetupiliwa, basi ndio usiweze kupewa kibali cha kusimama. Sasa kuna wale ambao walikuwa wamefungwa saina, tukiongea kifungo bado kiko, lakini wamefanya kukata rufaa na unapata kuwa wamekuwa cleared. Sasa unapata kuna hizo changamoto, na vile Bi Stella alivyosema, ukiangalia article 8 ya hiyo chapter 6 kipengele cha 80, utapata kuwa mambo mengi kuhusiana na vile tunafaa kufanya ile enforcement ya chapter 6 tuliweza kuachia bunge.
Kwa hivyo nasema kuwa bunge itaweza sasa kuleta sheria nyingine ambazo itaweza kutupa mwelekeo